Uh -huh. yes no, yes karibuni cc na nichukue fursa hii kwanza kumshukuru mungu kwa wingi wa rehema kutujalia kukutana tena siku njema ya jumapili jumapili maalum ambayo imeandaliwa na kamati ambayo imeshughulika na swala la giant killers karibuni kanisani pili ni mshukuru mungu kwa ajili ya mweshimiwa mchungaji kiongozi mwheshimiwa askofu kwa kunipa kibali kuweza kusimama kanisani sio jambo jepesi sio jambo rahisi lakini mungu akubariki wewe pamoja na wachungaji wote pamoja na wazee wa kanisa na viongozi wote kwa kuniruhusu kuna wazungumzaji wazuri sana duniani huku mimi kupata kibali cha kusimama ni neema tu ya mungu mungu awabariki. tatu ni mshukuru mungu kwa ajili ya mrembo wangu pamoja na watoto wangu ambao wananiombea wananisaidia kwa kadiri inavyoendelea katika huduma ya kumtumikia mungu na katika maisha ya kila siku asanteni sana mwisho ni shukuru kamati ya maandalizi sijajua nani zaidi lakini namshukuru sana mwheshimiwa dr kimambo alinitumia ujumbe kwamba je unaweza ukapatikana sikuwa na uhakika kama siku ya leo ungeweza kupatikana kutokana na ratiba mbalimbali mbali. na baadaye nikamwambia late kwamba nitakuwepo kwa msaada wa mungu tutashirikiana kwa pamoja kwa hiyo mchungaji kimambo pamoja na watu wengine wote ambao mmeshughulika katika maandalizi asanteni sana kwa kunipa fursa ya kuongea na wanafunzi lakini vilevile kuongea na kanisa zima kwa sababu kanisa limejaa wanafunzi pamoja na washirika wengine pamoja na wageni haleluya so asanteni sana nafikiri protokali nimeizingatia <laughs> wakati mchungaji anazungumza hapa anasema hili ni kanisa la wanafunzi na wengi walikuja wakiwa wanafunzi na mimi niseme tu nilikuja kanisa hili nikiwa mwanafunzi sijawahi kuzungumza lakini miaka 31 iliyopita 1999 90 lakini ilianza 88 ilikuwa na kuja kanisa hili kule kisutu kule alikuwepo mwheshimiwa askofu ndio mhudumu mkuu pamoja na mwheshimiwa dr john mgodo kao nilikuwa napenda sana vile wanavyoimba vile wanavyosifu vile wanavyoabudu vile walivyoweka mambo yao sawa kwa kweli ilikuwa nanibariki sana haleluya <laughs> sa so nilikuwa nakuja naondoka nakuja naondoka nakuja naondoka wakati huye nilikuwa mwanafunzi wa shule ya sekondari miaka 31, 32, 33 iliyopita kwa baada ya muda nikawa nnakuja kanisani baadaye nikajiandikisha lakini mimi low profile napenda kuwa mtu wa kawaida nisiyejulikana lakini mungu akitaka ujulikane bwana kule kule nyuma na mbele mungu ana mambo yake kwa hiyo mchungaji katika safari ya wanafunzi na mimi nimepita, japo ninafahamika kama pengine ah, huyu alikuja mshirika wa kipindi fulani lakini kwa miaka zaidi ya thelathini imekuwa nikija na nikiabudu katika kanisa hili haleluya so leo tutakuwa na nafasi ya wahudumu wawili taanza mimi halafu atakuja mhudumu mwingine mzuri zaidi kuliko mimi Kwa mimi nawashauri wote muwe makini na hasa yule atakayekuja baadaye ana kitu chema kuliko kile ambacho ninacho mimi haleluya mi nitakuwa kama yohana tu kuweka njia sawa alafu mwingine atakuja huku atakuja kama bwana yesu kuhakikisha mambo yote yamenyooka <laughs> ni mhudumu ambaye nimewahi kukutana naye sehemu nyingine kwenye huduma kama hizi na yeye yeah, ana mzigo zaidi na wakina mama kina dada kwa hiyo nimeona hapa wako wakina dada wengi kina mama wengi wanafunzi wengi mumsikilize kwa makini fursa yake atakapofika mimi sina mzigo mkubwa kama yeye japo jana nilialikwa kwenye mkutano wa wakinamama sasa sikuelewa kwa nini walinialika <laughs> tulikuwa pale kwenye hoteli ya kilimanjaro wanawake zaidi ya mia tatu tulikuwa na mheshimiwa waziri wa mambo ya nchi za nje mheshimiwa mulamula alafu tulikuwa na waziri wa ulinzi mwheshimiwa tax ulikuwa na mkuu wa uhamiaji tanzania tulikuwa na viongozi wa mapolisi majeshi lakini wote wale wanawake wale wakuu wa taasisi mbalimbali kwenye sekta binafsi lakini wote wakinamama sasa ukiniuliza mimi nilipataje mwaliko hata mimi sijui kwa walikuwa anaelezea pale habari za safari ya kina mama katika mafanikio kwa hiyo huyu anaelezea mimi nilitokea hapa nikafika hapa huyu alitokea hapa akafika hapa huyu alitokea hapa akafika hapa wote wale walikuwa wanaelezea historia zao waliwezaje kufika kule na kushika hatua ama fursa kubwa zaidi katika nchi yetu sasa nyinyi dada mliokuja leo na wakina mama safari ijayo msikose haleluya kiingilio ni bure halafu wanakuhudumia kuku na ubwabwa kutoka ile hoteli nzuri Ah unafurahi kwa kweli mimi napendaga kuku kama anavyopenda s sasa hizi habari za kuwapa fursa wa kina mama ni habari njema kwa hiyo na mimi nakushauri usikilize kwa makini atakapokuja mwenzangu mbele ya safari haleluya mimi nitajikita katika mambo makubwa ambayo tunajifunza katika kitabu cha mithali sura ya ishirini na mstari wa 27 na kwa dakika 30 nitajitahidi mungu anijalie nitumie muda huo nitazungumza mambo makubwa matatu katika kujipanga kiuchumi najua tunaongea na wanafunzi lakini wapo watu wazima mimi nakushauri tusikiliza nilitamani kama fursa ingeruhusiwa nijifunze haya mambo wakati nikiwa chuoni ili ninapoanza maisha niwe tiyari nina msingi wa kimungu wenye kuelezea mambo gani muhimu matatu ni yafanye katika kujipanga kiuchumi biblia inazungumza katika kitabu cha mithali 24 mstari wa ish tengeneza kazi yako huko nje jifanyie kazi yako tayari shambani ukiisha jenga nyumba yako tarudia tena tengeneza kazi yako huko nje manake biblia nasema fanya kazi nje jambo la kwanza ni kazi jambo la pili jifanyie kazi yako tayari shambani uwe na kazi yako binafsi maarufu kwa jina la shamba lako jambo la tatu ukishamaliza maanake habari ya kazi na habari ya shamba jenga nyumba yako mfalme suleiman mtu tajiri aliyenukuliwa kwenye biblia anatoa kanuni tatu muhimu zinazoweza kukusaidia wewe kijana mwanafunzi wewe binti mwanafunzi wewe mfanyakazi wewe mfanyabiashara wewe unayetoa huduma kwa habari ya kujipanga kiuchumi jambo la kwanza anazungumza habari ya kufanya kazi jambo la pili anazungumza habari ya shamba jambo la tatu anazungumza habari ya nyumba kwa hiyo tuna kazi shamba nyumba nianze kuzungumza habari ya kwanza habari ya kazi ili mimi na wewe tuweze kushughulika vizuri na kujipanga vizuri kiuchumi ni muhimu kufanya kazi kazi ni agizo la kwanza ambalo mungu alimpa binadamu kabla dhambi haijaingia ukisoma kitabu cha mwanzo sura ya pili mstari wa kumi tano biblia inazungumza habari ya kufanya kazi mungu akamwagiza binadamu adam nenda kalime na kutunza bustani kazi ni agizo wengi inawezekana hapa ni wanafunzi ni vizuri kazi yako kubwa kule shuleni kule chuoni ni kusoma baba amekutuma kule mama amekutuma kule wanajinyima wanakugarimia serikali na yenyewe mliopata bahati ya kupata mkopo wamewapeni pesa za mkopo ambao amkupata hiyo bahati kuna jinsi ambayo mungu amewafungulia milango ya kuweza kupata ada kazi yako kubwa ni kusoma nenda kasome kwa bidii shuleni haleluya sifanye mchezo bwana soma kwa bidii na mimi kama mwanafunzi nilipita shuleni pengine bidii yangu haikuwa kubwa sana kama yako lakini nilipambana nilipambana kidato cha nne mungu akanijalia nikafaulu basi nikapata 1 nikasema asante yesu kazi yangu ilikuwa ni kusoma na mungu mwema akanijalia nikasoma kwa bidii nikaweza kupata division 1 kaenda fom 5 fom 6 mungu akanijalia ikaweka bidii tena nikafanikisha baadae nikaenda kwenye masomo ya cpa nikaweka bidii tena baadaye mungu akanijalia nikafanikisha nikapata cpa baadaye nikaenda tena kusoma tena digrii ya pili inaitwa ami uamii eh? Masters. nikaweka nguvu huko mungu akanijalia nikafaulu nikapiga hatua waliponiambia nisome phd ah, nikasema ngoja nijaribu tu <laughs> nikaweka maombi yangu manake yule mwalimu alinisimamia dissertation ya masters alisema we umefanya vizuri sana umepata a hey, kwa nini hii dissertation usiiboreshe ukaomba phd basi nikaomba pale phd nikapewa nafasi chuo kikuu cha dar es salaam waliponiambia lipa ada Hai, maisha yalikuwa magumu lipa ada shilingi milioni nne kwa miaka minne elfu mbili na tano ikifika elfu mbili na tisa utakuwa umeshamaliza ile ilikuwa kama kupanda mlima kilimanjaro milioni nne nitapata wapi mi milioni nne kweli bidi niache shule kwa sababu sikuwa na ada karudi mitaani nikasema hiki kitu chenye kutuletea usumbufu hiki kinachoitwa pesa kinatukwamisha mambo mengi ngoja nijifunze habari zake ili huko mbele tena hata nikikosa phd basi chenyewe nisikikose haleluya <laughs> kwa hiyo kwenye masomo yako mwanafunzi weka juhudi hapo ulipo kusudia kusoma zaidi ya hiyo digrii unayosoma kama unasoma degree ya kwanza kusudia kuwa na digrii ya pili kama unasoma diploma kusudia kuwa na digrii ya kwanza kwa nini kuna umuhimu mkubwa sana kwenye elimu kwa hiyo wewe kazi yako ni kufanya kazi ya kusoma kwa bidii hukupelekwa shuleni kwa ajili ya kukua hapa tupo tu tunapoteza poteza muda tunapoteza poteza muda hupotezi muda unatakiwa uweke juhudi kwenye masomo yako lakini ukimaliza kazi yako hiyo ya masomo kuna kazi nyingine inakusubiria biblia inasema tutoke nje tuende kutafuta kazi kazi inatafutwa haiko pale ulipo nyumbani kazi inatafutwa haiko pale ulipo shuleni hiyo anasema tengeneza kazi yako kule nje manake toka nyumbani toka shuleni maliza shule yako vizuri nenda katafute kazi sasa kazi ziko za aina nyingi mi nitazitaja chache tu moja unaweza ukaajiriwa ukaajiriwa serikalini ni kazi ukaajiriwa kwenye sekta binafsi ni kazi mbili unaweza ukajiajiri umetoka kwenye masomo yako ukatafuta jambo la kufanya ukalifanya hilo jambo kuwa sehemu ya maisha yako ukajiajiri inaweza ikawa ni biashara na yenyewe ni kazi lakini inawezekana ukaja kwenye huduma wengine tunaona hapa viongozi wetu ni maaskofu wengine tunaona hapa viongozi wetu ni wachungaji wengine tunaona hapa viongozi wetu ni wazee wa kanisa wengine hapa tunawaona ni mashemasi wengine tunawaona ni wanakwaya wengine kikundi cha kusifu na kuabudu na yenyewe ni kazi hiyo unaweza unawezaukamua kuwa mkulima na enyewe ni kazi unaweza kuamua kuwa mfugaji na enyewe ni kazi bibia inasema tuhakikishe tunatoka kwenda kufanya kazi haleluya sasa kwenye kazi nafahamu kwamba kuna changamoto zipo changamoto hakuna ajira hakuna ajira siku hizi ajira ngumu ajira ngumu ni kweli ajira ni ngumu lakini hakuna jambo linalomshinda mungu weka imani yako kwa mungu mungu ana uwezo wa kukusaidia kukupatia kazi kama hakuna ajira haiondoi kipaji ulichonacho una kipaji gani ambacho unaweza ukakifanyia kazi mimi ninachojua mungu ukanijalia kitu kimoja tu kufundisha basi kwaiyo jana nimeenda mkutano ule ni wakinamama wamenialika sio kwa sababu mimi ni mmoja wao wamenialika kwa sababu <laughs> wanasema wewe bwana wewe ni mwalimu na tunajuaga unafundisha tunakuomba uje uhudhurie kwenye hii mkutano wa mama mbalimbali mbali, wengi halafu tutakupa meza moja wakati wa mapumziko watu watakuwa na maswali tunahitaji ujuzi wako elimu yako uzoefu wako katika kuwasaidia ambao watakuwa na maswali iliwapige hatua haleluya basi na mimi nikatulia nilipofika wakati nikasema wenye maswali nikaanza kusikia maswali yanamiminika kama mvua basi nikayajibu yale ambayo mungu amenijalia lakini biblia inasema wazi kipaji cha mtu kitampeleka mbele za wakuu huna kazi lakini una kipaji unakitumiaje kipaji chako kiwe kazi yako eneo la pili unaloweza kuangalia kwa habari ya kazi kama hakuna ajira ni kuangalia your passion. hapa wengi ni wanafunzi wa vioni kao nikisema lugha ya passion mnaielewa kwa kiswahili angalia kitu gani unachokipenda zaidi katika maisha yako kuliko kitu kingine mwingine anapenda kuimba shughuli hiyo hiyo ya kuimba ukifanya vizuri mungu atakunyunyua na atakupeleka kwenye viwango vya juu mwingine anapenda kupika pika napika pika tu napika huku napika kule maandazi vitumbua ubwabwa kuku dagaa unapika hakuna shida unaweza kubadilisha hiyo pasheni yako ya kupika ukaanzisha mgahawa baadaye ikawa ni kihoteli kikubwa baadaye ukaanzishe zile huduma za kutoa chakula nje ya ile eneo mnaita catering watu wanakula wanakubariki na pesa yenyewe inakuwa ni kazi yako haleluya kuna jambo ambalo mungu ameliweka ndani ya moyo wako unalolipenda kupita kawaida hilo jambo ukiliwekea nguvu kwenye maisha yako likawa ni sehemu ya maisha yako na kazi yako kubwa mimi ninakuhakikishia kwa jina la yesu utapata kazi What is your passion? angalia iko kitu angalia jambo la tatu kitu gani ambacho watu wanakusifia kila wakati wanasema sisi tunapendaga unachokifanya hivi ukifanya hivi mambo yanakuwa vizuri ukifanya hivi sisi tunabarikiwa ukifanya hivi sisi tuna amani hilo jambo ambalo unalolipenda na watu wanalizungumza vizuri kila wakati na wanakupa fursa katika hilo jambo yawezekana mungu anasema na wewe hiyo ndio kazi yako haleluya kwa hiyo usisikilize ukaacha uh -huh. fanyia kazi niliposikia watu wanaambia si tunafurahiage unavyofundisha si tunafurahiage unavyofundisha mimi mambo ya kufundisha nikuwa siyapendi mimi niseme wazi tu tulivyotoka kidato cha nne kwenda kidato cha tano nikachaguliwa kuingia kidato cha tano kusomea maswala ya elimu uwalimu niwe mwalimu mi nikaache nikasa siwezi kwenda kusomea uwalimu mimi nataka nisome fom 6 form nikimaliza niende chuo kikuu hii habari ya walimu imetoka wapi tena wakaniambia wewe unatakiwa kuwa mwalimu utasoma fom 5 ukimaliza utasoma fom 6 halafu utaongeza mwaka mmoja mwaka watatu utasoma education ukishamaliza pale ndio tutajua habari zako za kwenda chuo kikuu ama kwenda kufundisha kwenye shule mi nikaruka kiunzi angalia uleo unafanya kazi gani hapa kile kile ambacho nilikuwa nakiruka ndicho hicho hicho mungu kanibandika nacho haleluya kuna jambo ambalo ukilifanya watu wanasema vizuri hilo jambo kalifanye liwe kazi yako mtu mmoja aliyehudhuria mkutano mkubwa wa jana kiongozi amekuwa kiongozi mkubwa nchi hii miaka ya nyuma alipataga, pataga shida kidogo akanitafuta kuniona basi na alinikuta nikiwa nafundisha kwa akasema ah, yule jamaa siku moja alikujaga akatufundisha mambo ngoja nimfuate nikamshirikishe jambo langu akamwambia sawa nikamsikiliza shida yake nikaona huyu ana changamoto kubwa Nikamwambia sawa nitajitahidi kwa msaada wa mungu tutafanya kazi pamoja na wewe kutatua hii changamoto halafu baada ya hapo taendelea na maisha yako tukaanza kufanya kazi pamoja kutatua changamoto yake lakini wakati nikitatua changamoto yake nikawa namssmsamsoma mstadi, na mstadi, na mstadi, na namsoma namchunguza nikagundua kama na vipaji vitatu moja kila wakati akiongea anaongelea habari ya vitumbua mandazi chapati najiuliza huyu mtu ana digrii tatu halafu hadithi zake za vitumbua chapati inatoka wapi hii kitu hii <laughs> mungu akanisaidia kwamba huyu ana kipaji cha bekari ana kipaji cha kupikapika hivyo vitu muinkareji aende apikepike halafu auze nikawambia wewe unatakiwa uuze hivi vitu nenda akaanzisha bakery, kaanze kuuza akaanzisha akafanikiwa akatengeneza hela nzuri haleluya kipaji chake kikawa kazi yake lakini nikamchunguza nikagundua kitu cha pili alisema yeye akisimama mbele ya watu kama hivi hawaoni watu sasa likawa na shangaa wewe unasimamaje mbele alafu utuoni si mbona tunakuona na wewe unavoongea na sisi <laughs> Unavotu address unatuona unasemaje utuoni anasema mimi nikisimama nikiona watu hivi wala sioni aibu wala si... yaani kama vile siwaoni ninaongea tu kwa uhuru nikawaza akilini mungu nisaidie hiki ni kitu gani baadaye nikasikia huyu ni public speaker haoni aibu na akisimama haoni watu yeye anachojua ni kudeliva tu ujumbe nikamwambia wewe unatakiwa kuwa public speaker kwa sababu ukisimama mbele ya watu wala utetemeki wala huwaoni wala huogopi wewe unafurahi tu unajiona kama uko mwenyewe tu nikamwambia nenda knowledge ni kwenye hilo eneo mungu atakujalia inaweza ikawa ni kazi yako nzuri akaanza kufanyia kazi baada ya muda gafula siku moja nikamwona amesimama mbele ya marais watano tanzania haleluya fanyika mkutano mkubwa pale wa sadek halafu yeye ndio akaenda akachaguliwa kuwa mc ni kama hawa vijana wawili tunaowaona hapa yule mmoja ni paul kisaka halafu na ule binti mwingine anaitwa sitike si si basi mnamjua yule aliyesimama hapa hivyo unavyoona kama mchezo mchezo lakini wakijikita na wakijiendeleza zaidi inawezekana kazi hiyo ikawalipa zaidi kuliko masomo wanayosomea kazi ya kipaji haishindwi na kazi ya kusoma kipaji ni mo supiria kuliko kazi ambayo umeamua kusoma hakuna ubaya kusoma masomo mbalimbali mbali, lakini kama ukiweza fanya kazi katika eneo ambalo mungu amelikusudia katika maisha yako kupitia kipaji chako haleluya kazi ni jambo la muhimu bila kazi huwezi kuwa na fedha bila kazi huwezi kuwa na mshahara bila kazi huwezi kulitimiza kusudi la mungu kwa sababu kutimiza kusudi la mungu kunahitaji wewe kuchukua hatua kwa kufanya kazi bila kazi Todumiaji familia nafahamu tuko kwenye mazingira ya kanisa kijana anaoa kijana anaolewa wote wawili wanasema hawana kazi ah. nasemaga mambo ya wachungaji magumu ningekuwa mchungaji mimi sijui kama nigiwafungisha ndoa lakini uzuri wa wachungaji wetu hawa wana neema yao ya kipekee wanawafunganisha tu ndoa hamna shida mimi huku najiuliza kwenye habari za kiuchumi hali itakuwaje mbele wao wanasema mungu atajitwalia mbele ya safari <laughs> lakini vijana ni muhimu mkimaliza shule mfanye kazi kwa sababu huyo mchumba wako unayekusudia kumwoa utamlisha nini ukishamwoa mtoto akipatikana anadai maziwa mtoto akipatikana anadai maji mwenye nyumba anadai kodi utamwambia habari za maombi sina uhakika nenda kafanye kazi haleluya kazi ni jambo la muhimu mungu kwa kawaida akitaka kumbariki mtu anapitisha baraka katika bomba linaloitwa kazi daudi ukisoma samweli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 25 biblia inasema watu wakasema mtu atakaye pambana na goliat atapewa nini kulikuwa kuna ahadi tatu nani anazikumbuka hizo ahadi ahadi ya kwanza atapewa atapewa binti wa mfalme kwa hiyo nyinyi vijana nafahamu kabisa huu ndio wakati wenu wa kuanza kuangalia huku na kule huku na kule kazi ukifanywa utapata mtoto anayefanana na binti mfalme ahadi ya pili ahadi ya pili nimesikia hapa kama imehitaji kusamehewa kodi biblia inasema wazi habari ya msamaha wa kodi atakayepambana na goliat zawadi mojawapo atakaopewa ni msamaha wa kodi tax exemption, exemption status hawa wazungu wanaofanya kazi hapa mara nyingi wanapata msamaha wa kodi wawekezaji wanapata msamaha wa kodi wafanyabiashara wakubwa katika baadhi ya sekta wanapata msamaha wa kodi kupata msamaha wa kodi maana yake wakati mwingine anakatwa asilimia 1n wewe ukatwi hata shilingi we unabakia na fedha nyingi zaidi kuliko yule mtu anayekatwa kodi fikiria unafanya kazi unatozwa kodi inaitwa earn kila mwisho wa mwezi kabla hujapewa mshahara wako mshahara wako kwenye mkataba na mshahara wako unaoingia benki huwa unatofautiana sababu mojawapo ya tofauti unakatwa kodi sasa fikiria upate mshahara sawa sawa na ulivyoandikwa kwenye mkataba bila makatwa daudi akasema akauliza mara pili atakaye pambana na goliat atapewa nini ikatamkwa zawadi ya tatu zawadi ya tatu ni nini zawadi ya tatu mfalme atamtajirisha kwao kulikuwa kuna zawadi tatu kwanza binti mfalme pili kutajirishwa na mfalme tatu msamaha wa kodi yeye na ndugu zake wote ukienda kununua vitu tra inakwambia hutakiwi kulipa kodi ukifanya kazi hutakiwi kulipa kodi ukifanya biashara hakuna asilimia thelathini inayotozwa kwenye kampuni ya kibiashara ambayo wewe unaiendesha kwenye faida yako itakayotozwa kama kodi biblia inasema daudi akapambana na goliati wengi tumezoea daudi jiwe moja daudi alichukua jiwe sawa alichukua jiwe nyuma ya jiwe daudi aliona kuna faida tatu haleluya mungu akitaka kukubariki anaviringisha ile zawadi yako nzuri kwenye karatasi la zawadi linalomeremeta lakini jina lake linaitwa kazi lazima upambane na kazi usipopambana na kazi maisha yako wanakuwa magumu kidogo wengi tunafahamu kifuu kifuu tuna eh? kifuu ule mnazi una matunda yale matunda wanahitaga madafu yale lile linakuwa na ganda la nje alafu kuna unapata lile ganda la ndani gumu sana linaitwa kifuu ukigonga kile kifuu ukipasua ndani yake inatoka kitu kitamu cheupe inaitwa nazi sasa zamani mama alikuwa kikuna kuna nazi pale akiona mtoto unasumbua nakumegie kipande cha nazi anakurushia pale unakula umetulia usumbui tena yeye anaendelea kukuna nazi na kuweka mambo mengine sawa ili upate nazi lazima upambane na kifuu kwanza haleluya lazima ufanye kazi kazi ni jambo kidogo halipendezi sana na lina ugumu wake lakini huwezi kupata baraka ambayo mungu amekuahidi bila kufanya kazi bila kufanya biashara bila kufanya huduma kwa hiyo lazima jiandaeni kufanya kazi kwa wanafunzi na kwenye kazi zingatia mambo yafuatayo jambo la kwanza fanya kazi kwa bidii diligent work work hard bibia anasema ukiambiwa nenda mwendo wa maili moja nenda maili mbili maanake ukipangiwa lima kisehemu hiki mpaka hiki wewe lima zaidi ya pale ulipopangiwa ukiambiwa kaonane na wateja wawili wewe kusudia kuonana na wateja wanne ukiambiwa ingiza taarifa hizi kwenye kompyuta unatakiwa uzalishe ripoti moja kwa kila mwezi wewe hakikisha unazalisha ripoti za kutosha mpaka miezi inayofuata mile jambo la pili kwenye kazi ubora quality work usifanye kazi kwa kulipualipua tu jambo la tatu katika kazi uaminifu jitahidi usidokoe mali ya bosi wako biblia imesema wazi aliye mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine mungu atampa mali yake maana yake kama unataka mungu akubariki na mali kama unataka mungu akujalie pesa anakupima kwa kukuweka kuwa wakili wa pesa na mali ya mtu mwingine anakuweka mali umeajiriwa dukani sio ya kwako ni ya mtu mwingine ukishindwa ukaiba ukadokoa mungu akupi mali yako lakini ukiwa mwaminifu mungu atakujalia mali yako haleluya fanya kama yakobo tu yakobo was very faithful servant alikuwa na labani baada ya muda akamwambia labani mimi sitaki mshahara naomba sehemu ya mali biblia inatuambia yakobo aliondoka akiwa na mali nyingi kutoka kwa rabani mpaka labani akamwonea wivu akaanza kumkimbiza kwa ajili ya kutaka kumpora na kumnyanganya mali lakini mungu alimtetea yakobo haleluya hilo ni jambo la kwanza kufanya kazi kwa bidii kwa ubora kwa viwango kwa ubunifu jambo la pili ni shamba katika hiki kitabu cha mithari 24 mstari wa 27 biblia inatukumbusha kwamba jambo la pili baada ya kufanya kazi ni kutafuta shamba lako mwenyewe ama kazi yako mwenyewe shamba lako mwenyewe manake ni nini manake uwe na kitega uchumi cha kwako uwe na biashara yako uwe na shughuli yako ya kukuingizia mapato nje na shughuli ya ajira ya asubuhi mpaka jioni sasa hapa viko vitega uchumi vya aina nyingi mimi siwezi kuvikumbuka vyote na sijajua mungu ameweka nini kwenye moyo wako nitavitaja baadhi tu ni muhimu usivisahau hivi vitu vitakusaidia mbele ya safari unavyofanya kazi kumbuka kazi inakupa mshahara kazi inakupa mbegu inatakiwa uchukue hiyo fedha unayopata katika kazi kuingiza katika shamba lako kuingiza katika kitega uchumi chako binafsi unaanza kukijenga wakati ukiwa kazini aina ya kwanza ya shamba unaweza ukaweka kwenye biashara aina ya pili ya shamba unaweza ukaweka kwenye nyumba za kibiashara commercial building wengi mnaita unapangisha ukimaliza kupangisha wanakupa kodi mungu ashukuriwe unapata kodi lakini ulianza kuwekeza kutokana na pesa ulioipata kwenye kazi siku moja mtu mmoja anasukuma mkokoteni alinipigia simu we bwana hey, we mi nimewahi kukusikia ukifundisha kwenye redio sasa mi msukuma mkokoteni nimeshajenga nyumba nafanyaje nikamwambia hamna shida umefanya jambo zuri sana nyumba hiyo ukubwa kiasi gani akaniambia amejenga nyumba vyumba ah, vyumba naneba hey, kwani wewe familia yako kubwa kiasi gani akaniambia unajua hao watu lugha zao Brother, mimi ninapenda watoto wengi mimi Kwayo, kwa hiyo nataka kuhakikisha kila chumba kina mtoto ah. kaambia vizuri umebarikiwa na ujaliwe lakini kwa nini usilichukue hilo jumba lako la vyumba nane ukalipangisha kwa sababu ipo siku utasukuma mkokoteni utachoka wewe hautakuwa na nguvu ya kutosha ya kubeba matofali kwenye mkokoteni utazeeka ukizeeka kipato chako kitatoka wapi wakati hauwezi kusukuma mkokoteni akawaza wee akaniambia sawa nitafanya hivo Kwa nifanyeje? nikawambia chukua hiyo nyumba yako ipangishe halafu una kiwanja tena pembeni akaniambia yeye nacho kikubwa tu nikamwambia ukipata kodi naenda tena kajenge nyumba nyingine halafu ile nyumba nyingine naenda kaishi wewe wakati hii nyingine nakupa pesa ya uhakika haleluya akawa na shamba unawaza kuwa na shamba ndugu yangu shamba muhimu sheria hazituruhusu kufanya kazi ya kuajiriwa katika umri tunaotaka baadhi yetu tukifika miaka arobaini sijui mwisho wale mnaofanya kazi katika vyombo vya usalama miaka yenu ya kazi ni michache sana we unafikiria kutoka miaka arobaini umestaafu mpaka miaka 80 mungu amekuja kukuchukua utaishije bila kazi kama auna shamba wengine miaka hamsina tano miaka hamsina tano jamani miaka 60 sio mingi sana mimi hapa na miaka karibuni hamsini sasa sio mingi sio mingi na unaweza ukaishi kwa kile kiwango ambacho kile kiwango ambacho mungu amekupangia cha miaka mingi ukajikuta unaishi miaka thelathini zaidi miaka arobaini zaidi usipokuwa na shamba utapata shida kwa hiyo aina ya shamba la tatu unaweza ukawekeza kwenye fixed deposit akaunti ya amana ya muda mrefu unaweza ukawekeza kwenye hisa unaweza ukawekeza kwenye hati fungani treasury bond na vitu vingine vinavyofanana na hivyo shamba ni muhimu kwa sababu litakusaidia kazi itakapokuwa imekwisha shamba litakusaidia lakini kwenye nyumba inahitaji gharama gharama za nyumba gharama za kutunza familia zinahitaji mapato mapato yana chanzo viwili ama ufanye kazi ama ufanye shughuli yako binafsi ya shamba kwa hiyo jitahidi kuwa na chanzo binafsi cha mapato cha kwako sio cha ajira kitakusaidia mbele ya safari na jambo la tatu ambalo biblia imetukumbusha imetuambia habari ya nyumba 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 ina maana mbili nyumba maana ya kwanza ni jengo engo jengo, jengo. pale ambapo unaishi wewe na mwenzako nyumba maana ya pili inamaanisha familia wewe kijana mungu atakujalia utapata mwenzi wako kwenye maisha mtahitaji kuishi mahali sasa nyumba itasaidiwa na itakuwa nzuri zaidi kama utakuwa na kazi kama hauna kazi ukiwa na shamba itasaidia nyumba ukiwa na shamba hauna kazi shamba litasaidia nyumba ukiwa na kazi hauna shamba kazi itasaidia nyumba kazi ni muhimu shamba ni muhimu wapi uweke kazi gani ufanye unahitaji kumwomba mungu sasa dakika zangu zimeisha kuona mimi nnamaliza nawashukuru sana kwa usikivu wenu na bishop asante sana kwa fursa uliotujalia ya kuweza kuzungumza karibu kwa kipindi kinachofuata